Sia. Tuochi. Majuri kuna fikiria mimi ni mtu wa ABC. Mimi sio ABC. Walona kuwaka independent. Tuokele vitu serious leo. Sikuwa umekaa hapo unakula na unakula. Sasa sijui wewe utakuwa mtu wa aina gani. Tafadhali Raudi tuko ndani. Na sio ndani ya nyumba ukigoja deadline. Deadline ni hour to dead. Simama sai, twende tushukue kura. Masafara wote, mahasra wote, masongo wote, kila mtu kura ijui songo na ijui safara. Twendeni sai, unaona nimevaa saa ya dunia ngarie. Nikipatana na mtu namkumbusha time is bad. Time is not on our side. Twende tuchukue kura. Alafu itakuwa fiti sana. Geukia kura yako kama ushachukua uiambie tricky sana. Make your vote count. Don't wait till the last day. Register now. IEBC. Your vote, your future.